hatujali. Na kweli tumehangaika mara nyingi sana. Tumelalamika mara nyingi sana. Tunashindwa tuende wapi? Hadi tunakosea maana tunaenda kituo cha polisi lakini kumbe litakiwa tuna nini tumuone diwani. Hatujui tuende wapi kwa sababu tunaonekana kama tumetelekezwa na viongozi wetu. Kwa kweli tuzungumze kile ambacho kinatusibu. Kero zetu haki hata mbele za Mungu. Wao naomba diwani hao wananchi ndio ambao watasikia na nio watakusikiliza. Hao wananchi ndio ambao wanahitaji. Karibu mtendaji wa kata. Mheshimiwa diwani yupo kwa ajili yenu hapa. Amekuja hapa mimi pamoja na mimi katibu wake tuje kuwasikiliza. Na ikiwezekana suluhisho lipatikane leo, ikiwezekana. Sijajua. Jana ndio nimepata taarifa. Unajua kuna wengi wanaweza kusema taarifa. Jana ndio nimepata taarifa jana usiku. Na nikasema ninaomba nije leo niwasikilize. Kwa hiyo ndugu zangu, wananchi wa kitongoji cha Mageuzi katika ubarozi wa Mwanganyanga, ninaomba tuwe huru, kuwa huru kueleza yote yanayowasibu. Mimi ndio mwakilishi wenu wa kata hii, mnayonituma mimi ndio natakiwa niyafanyie kazi. Kwa leo sitakuwa na mengi zaidi ya kuwasikiliza. Kuna ambayo nitayajibu, kuna ambayo nitayapokea na kuyapeleka ngazi za juu. Lakini naomba niwahakikishie. Kwa jina naitwa Baton Mwamasimbi, ni mkazi wa mtaa wa Mwanganyanga. Ninashukuru kwa ajili ya mkutano ambao umeitishwa ili kusikiliza kero zetu kama mheshimiwa diwani. Hapa migogoro au iliyokuwepo inatokana na mwenyekiti wa kitongoji ambaye anaitwa Fabian Mwakasole. Mkutano wa kwanza majibu ya kupatikana. Na mkutano huu Fabi hapa Simoni. Wewe kama mheshimiwa diwani umekuja na mtendaji wako hapo Mr. Juma, ndiye mtendaji wetu wa kata ya Nsalala. Umekuja naye. Lakini madam hapo mwenyekiti wake hayupo, ambaye wewe anawakilisha kwenye mkutano wako kama diwani, yeye ni mjumbe wako lakini hapo hayupo. Sasa hoja zetu tunapouliza yeye pia anatakiwa azijibie kwa sababu kisha tutawanya tayari. Hayupo hapo. Alafu pili, zile familia zenye migogoro ambazo sisi tunazisapoti, ninaona zingine hazijakamilika. Pia ni muhimu kujiridhisha kama mheshimiwa diwani, familia ngapi ambazo zina migogoro ambazo zimetengeneza kero katika ubalozi wetu. Lakini kwanza Fabi Mwakasole ambaye anasimama kama mwenyekiti wa mtaa huu yuko wapi, na kama amesitishwa kwenye nafasi yake ya mwenyekiti, na kama amepumzishwa kufanya mambo fulani, basi lakini lazima awepo ili tusiongee majungu na umbea kisa hayupo. Naposema Fabian Mwakasole kama mwenyekiti alifanya 1, 2, 3 au anasikia, isiwe majungu au umbea. Hapana. Sasa yuko wapi? Wewe mimi nina mgonjwa. Yuko wapi? Ikonda. Mageuzi safi. Nafikiri kwa nalijibia hilo. Fungue kidogo. Jua ya mambo yanaendelea. Ndio maana hujapata jibu. Najua jana ulikiri kusema hujayajua. Naweza nikakufungua, ila naomba juu ya hili ulielewe kwa undani. Mchezo unaofanyika hapa ni nguvu ya mwenyekiti. Labda tukufungue. Akisha yeye anakaa mbali. Hata jana na remote anawasiliana na wale watu, anawatuma kwenye kule, afu wakati huo yeye yuko mbali. Swala liliopo mwenye diwani, tunaomba maamuzi. Kama inawezekana tuleteeni mwenyekiti mwingine wa CCM, mbona kama mnao wale wazuri? Kinachoshindikana ni nini? Tuleteeni mwenyekiti mwingine akaimu, wakati huyo akae pembeni, kwa sababu tayari migogoro imekuwa mingi. Kwa nini mnashindwa kulichukulia hatua hilo? Tunachoni tuokane wazi. Mimi nimekwambia mnisamee. Mimi tumetoka kijiji kimoja na Fabi. Ninamjua kuliko mnavyodhania, na anisamee kabisa. Tena kabisa najua watu watampelekea habari, ila tunachoshindwa, tunaumia kwa sababu mgogoro unaendelea kama mwenyekiti hajaja kushughulika. Sasa mnamngangania nini? Leo mnasema aje Kalmanyama, mikakati inaendelea mwenye diwani tukwambie labda tukufunue. Ni migumu. Mpaka tumefika kwa mkuu wa wilaya diwani, labda tukufungue, ulisema jana ujui. Ni migumu. Bila kufanya maamuzi juu ya Fabi,
tunatwanga maji kwenye kinu. Maana muziki tumecheza nao, tumefanya mambo magumu, tunayajua. Ni mchezo unafanyika diwani kama anakuzunguka wakwambie, wakwambie nao nisamee juu ya hiyo. Wakwambie ukweli diwani, tatizo ni nini? Unapofanya uchunguzi unaposema utalishughulikia. Ujue mkuu wa kituo amesema atalishughulikia, tumerudi nyuma. Wameletwa watu wengine. Diwani, naomba unielewe. Mwekeni pembeni. Alafu chukueni maamuzi, tuleteni mtu wa sisi matoke sisi mtungie kwenye uchaguzi. Tuleteni mtu wa sisi mwakaimu tunapoendelea na hii safari. Lakini bila hivyo tutachemka. Tutachemka mheshimiwa diwani. Tafuteni mtu mwenye maadili ambayo wananchi kama mmeshindwa muombe hata ushirikiano kwa wananchi. Jamani tuwaletee nani? Tuleteni huyo wa CCM. Umeelewa mheshimiwa? Naomba unielewe kwa ndani sana. Ukishafanya kwamba Fabi basi kuanzia sasa hivi kwa dakika hii siku ya leo na tarehe leo anasimamishwa kwa muda wakati tume inatengenezwa, aliyekuwa anamfuatia Fabi au miongoni mwa wale wajumbe akaimu kwa muda, na huyo ndio ambaye atakuwa anahusika kusolve haya matatizo. Sasa Fabi tayari ipo kwenye kundi la watuhumiwa paka hapo nilipofuatilia mimi, ipo kwenye kundi la watuhumiwa naye kwenye sehemu fuatilia. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, hilo mimi ningependa kwamba ulipokee, tuteulie mtu mwingine tu, wapo watu smart sana. Nimezungumza mwanzo japo nililopoka sikwasha mkono. Yuko bwana Mboka, yuko smart sana. Anaweza akashughulikia mambo haya. Yuko mama mmoja anaitwa mama Nkinda, yuko huyu ndugu hapa. Anaweza akashughulikia wakasimama kwa muda pale kwenye ile nyumba bila kubuguziwa. Mpaka atakapopatikana huyo nani? Dennis. Aje serikalini atuambie. Aje kwenye mkutano hapa aseme ni huyu nilinunua kwa huyu mzee. Nimemtolea mfano tu. Sio yeye. Au nilinunua kwa yule mama. Au nilinunua kwa huyu hapa. Si kweli utapatikana? Lakini watoto waendelee kukaa kwa uhuru. Na wale askari